Chini. Thank you very much. Baba wetu Askofu Samuel Njiriri na viongozi wote wa maskofu pamoja na wachungaji, ndugu wa Kristo wa Stewards, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi ya kufika hapa tena. Kama vile mumeelezwa, mimi nilikuwa hapa 2010. Wakati huo nilikuwa mbunge wa Eldoret North. Lakini kwa sababu ya undugu na urafiki wa Kikristo na askofu wetu, nilikuja hapa kuungana na nyinyi wakati tulikuja kuanzisha kanisa hii. Leo nimefika hapa tena katika celebration ya miaka 14. Na pongezi nyingi kwa uongozi wa kanisa hii na shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ametutendea kama watu wa kanisa hii na watu wa nchi yetu ya Kenya. Pongezi askofu for what you have done to this church as the spiritual leader of this church. Continue for praying. Thank you very much for praying, not just over the church, but also over the nation, and also praying over our lives as leaders and as Kenyans. Tunawashukuru sana kwa yale mazuri mnatenda katika taifa letu la Kenya. Muliniombea wakati wa uchaguzi na Mungu akatupatia ushindi. Nataka niseme tena asante sana. Na vile niliwaeleza, nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba yale Mungu amepanga kwa ajili ya taifa letu la Kenya yanatimia. I am sure, I am confident, I am persuaded that the will of God is going to happen in Kenya. And no man, no force, nothing will stop the will of God from coming through for our nation. I am very clear in my mind. So, asante sana askofu kwa kutukaribisha na kwa kutualika katika sherehe hii ya muhimu sana. Tasema tu mambo mawili ama matatu. Niliongea na askofu na nikamwambia juzi, alinipigia, nikaona askofu amepiga mara tatu ine, nikaona hapa iko maneno. Nikampigia, akaniambia tuko na celebration. Na ulitumana wakati mwingine, safari hii nataka ukuje mwenyewe. Nikaona hata hii sio kuomba, ni amri. Sasa nikajaribu kumwambia askofu, unajua niko na safari Ijumaa naenda kule Ujerumani kwa sababu niko na kazi ya nchi. Niko na vijana mamilioni hawana kazi. Nimeongea na rais wa Ujerumani, amenikubalia ya kwamba tunaweza kuwa na mkataba ya vijana wa Kenya waweze kufanya kazi kule Ujerumani, na naenda kuweka sahihi hiyo agreement. Pengine nitachelewa. Akaniambia nitakuombea Mungu usichelewe. So nimeenda Ijumaa nikafanya hiyo kazi. Na mimi nataka nimshukuru Mungu, jameni, nchi yetu ya Kenya inatambulika duniani kote. Pale Ujerumani, Kenya ikawa ni nchi ya kipekee bara la Afrika kupata mwaliko wa kushiriki katika festival ya citizens ya Ujerumani. Mbali na hiyo, sasa tuko na mkataba ambayo vijana wa Kenya wataweza kufanya kazi wakiwa Kenya kampuni za Ujerumani. Tuko na nafasi ingine tena ya kwamba vijana wa Kenya wanaweza kwenda kusoma na watapatia visa ya masomo kule Ujerumani. Hiyo mkataba pia ikasema vijana wa Kenya wanaweza kwenda Ujerumani wakafanya kazi kampuni za Ujerumani. Mnakumbuka nilianza hiyo safari
wakati rais wa Ujerumani alinitembelea hapa Kenya. Na nikaongelesha yeye, akaniambia tuko na nafasi ya vijana kutoka nchi tofauti. Kenya inaweza kuwa kati ya moja ya nchi hizo. Na wakati huo, wakati nilisema ya kwamba tutakuwa na nafasi ya vijana kwenda Kenya, kutoka Kenya kwenda Ujerumani, wengine wanisema sisemi ukweli. Lakini Ijumaa walijua kuna mpango na kuna uwezekano. Na tayari nilikiwa kule Ijumaa hiyo, tayari wa Kenya walikuwa washafika wa kufanya kazi. Na isitoshe, tarehe 27 ambaye ni kama wiki mbili zijazo, kutakuwa na recruitment ya kwanza ya vijana wa Kenya watakao kwenda kufanya kazi Ujerumani. Kwa sababu unajua kuna tofauti mkubwa kwa wale watu wanatembea kwa imani, because it's a world of a difference, you know. Watu wengi saa zingine wanakosa kunielewa nikisema maneno, wanaona hayatafanyika kwa sababu they walk by sight, the rest of us walk by faith. There is a world of a difference between those who walk by sight and those who walk by faith. And that is the difference between me and many of the leaders who talk too many things. But tutawaweka mtaratara pole pole mpaka watatuelewa. So nilimaliza hiyo kazi saa tisa na nusu hivi jana kule Ujerumani. Lakini sasa nikakumbuka kuna Bishop Mjiriri ananingojea. Sasa mimi huyo mbio airport, nimefika hapa saa 12 leo. So na furaha yangu ni kwamba nimetimiza kuja katika kanisa la Stewards to celebrate together. Na mimi nataka niseme kanisa hii imebarikiwa. It's a blessed church. Kwa sababu mnaombea nchi yetu. Amen. Na mnaombea taifa letu. Amen. Na mnaombea watoto wetu. Amen. Asanteni sana for standing in the gap for our nation. Sisi zote katika hiyo safari mumesema tulikuja hapa, kanisa hii ilipata majeraha kidogo wakati barabara hii ilikuwa inatengenezwa, si ndio? So Bishop ametuuliza ya kwamba hii kanisa tujenge sasa ikuwe ni kanisa ya kisasa. Na mimi askofu, unajua mimi najulikana sana kwa kufanya hii kazi ya kanisa, na you can count me in. Kuna mambo mengi yametokea katika mambo ya harambe na michango na nini na nini, tukasema tuweke taratibu ya vile harambe zitafanyika katika taifa letu. Na kwa sababu hiyo mimi nishakubaliana na Askofu Njiriri, mimi na marafiki zangu wale mnajuana na familia yangu na watu yapo, na anamesema niende niuze. Mimi ni muuzaji mkubwa sana wa mayai, na mimi pia ni mkulima. So nitapanga panga, nishakubaliana na askofu, milioni 10 nitatoa ya kuendesha hiyo, kuanzisha hiyo kazi. Sio harambe, lakini ni my contribution. Na ndaweka mtaratara ya kupanga hivyo. Lakini kanisa hii tutajenga. Na kwa mapenzi ya Mungu tutakamilisha, tukuje tufungue. Amen.
na watu wa hapa Stewards na watu wa Embakasi, muzidi na kutenda mema kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya imani yetu. Mumesikia mjumbe wenu Bwana Mwenje amesema kuna mambo kadhaa, na nimekubaliana na yeye ya kwamba kila constituency ikuwe sub county. Mheshimiwa, mimi nimekubali. Bwana Omolo, enda timiza. Make sure. Ili wakati tunapanga mambo ya serikali, tunapanga ikiwa na utaratibu ambayo inahakikisha hakuna sehemu inawachwa nyuma. Number two, huyu kijana wenu, mjumbe wenu, pia amesema kuhusu mambo ya sewage system na projects mingi. Kuna barabara ndogo ndogo hapa ambazo tunahitaji kuikamilisha. Tayari niliongea na governor last week, na nimekubaliana na governor ya kwamba tuko na mpango sasa ya maji, tuko na mpango ya sewage system, na tuko na mpango ya street lighting ya Nairobi hii. Kwa sababu Nairobi ni capital city yetu. And as president and as the national government, we have a special interest in Nairobi. And we are going to work with the leaders of Nairobi to make the capital city of Kenya worth its name. Na ndio mara kwa mara namwambia huyu governor wenu apange mambo ya Nairobi. So mimi nitatafuta nafasi niite viongozi wa Nairobi. Tukuje tuketi chini, tupange mambo ya Nairobi. Tuko na mambo ya barabara ndogo ndogo ambazo tunataka kuisafisha. Haiwezi kuwa sawa kwamba Nairobi ni city na barabara ni ya matope. It's not right. Ama Nairobi ni city na street ni giza. Ama Nairobi ni city na maji hakuna. Niliwaeleza ya kwamba tutakamilisha project ya Ndakaine. Sasa nimebaki na karibu wiki moja ama wiki mbili nitaenda kufungulia hiyo maji. Na nitaenda na hawa viongozi wa Nairobi. Lakini nilikuambia governor, waambia watu yako ya maji. Hakuna maji free. Sasa wewe utapangana na watu yako, utakupatia maji, lakini ile unalipisha wananchi, basi wewe utoe kidogo. Usiwezi kwenda kuuzia wananchi alafu unaweka pesa yote kwa mfuko. Sindio? Ndio tuweze, kwa sababu ile maji tuko nayo haijatosha Nairobi. We still need more water. Na lazima niende nipange mahali ingine, tutoe maji ingine ambayo itakuja kusaidia watu wa Nairobi. Lakini lazima bei ya maji ipungue. It must come down. Pesa, malipo ya maji hapa Nairobi, watu wengi wanalipa shilingi mbili kwa mtungi. It is not right. Lazima tupunguze, and we must make it affordable, especially for people living in Eastlands. Tumekubaliana jameni? Kwa hivyo, nitaitana mkutano ya watu wa Nairobi, tukuje tupange. Tayari, mimi nimeshatoa kama national government shilingi bilioni moja ya kutengeneza mashule. Hapa Nairobi we have a problem. Watoto wengi hawaendi shule. Mashule ni chache. You know? Na nimesema every constituency, you know, tuache ati constituency hii ni ya chama ile ama chama ile. No. Watoto wa Nairobi wote. Every constituency tuwapangie, because katika audit yetu tunaona ya kwamba kuna ukosefu ya madarasa 5,000 katika Nairobi City. So we must build more classrooms to accommodate more children in the city of Nairobi. So the first 1 billion shillings is available. I will, tukikutana na hawa wabunge, Bwana Mwenje, tutakuja tuongee vile hiyo madarasa itajengwa. Na tutakubaliana inajengwa na shilingi ngapi. Bei ya lukumba lukumba, hapana. Sindio? Tutakubaliana itajengwa na pesa ngapi. So we are going to work together
in that manner. Vile vile nataka niwahakikishia kwamba wakati nitaketi chini na hawa viongozi pia tutaongea mambo ya CBD, mambo ingine ya kupanga Nairobi ikae kama city yetu. And we are going to spend some resources to make sure that we clean up Nairobi, we light Nairobi, we increase mobility in Nairobi, and make sure it truly reflects the image of a great nation we all love called Kenya. Juzi nilianzisha mpango mkubwa ya climate works ya hapa Nairobi. Ile mafuriko inatuletea maafa katika mji huu. Ile mito yetu ambaye sasa sio mito tena, ni sewage, ni sludge, ni takataka, ni hiyo. It cannot continue like that in Nairobi. So, kuanzia tarehe moja, mwezi ujao, in another 2 weeks, vijana wa kwanza 20,000 watakuwa kazini. Najua pengine hawatatosha, lakini tunaweka kazi kwa mpango. Si ndio? Taanza hapo, baada ya miezi miwili mitatu, tupangane, tuone, kama kuna matatizo, tuongeze, mpaka tufike mahali ambapo tumeshughulikia vijana wengi na vile vile tumepanga kazi ile watafanya. We will make sure that the young people in this city contribute their energy and talent in making sure that we deal with matters of roads and pathways. We deal with matters of greening the city. We deal with matters of dealing with solid waste. Na vile vile, vile nilisema, tutakuwa na mpango ya kujenga manyumba along that stretch, ambaye ni social housing ya wananchi wa kawaida kuishi pale. Tayari, kandarasi ambaye tuko nayo in different parts of the city, ni karibu manyumba 1,050. Mimi niliwaambia watu wa Nairobi, hii Nairobi, almost 60% ya watu wa Nairobi wanaishi katika vitongoji duni. We must change that. We must change that. Haiwezi kuwa city ya Nairobi ndio mahali watu wanaishi katika makao ya matope, hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna nini. No, we have to change it. Na mtaiona, nilikuwa Kibra juzi. Nilikuwa Mkuru, nataka muende hapa kwa Mkuru, Mkuru hapa, Mkuru kwa jenga. Tunajenga nyumba 1,015 hapo, na inaendelea saa hii. Hata mjumbe ya pale, yuko area. Mheshimiwa, umeona hiyo nyumba ama ni sinema? Zinaendelea? Yes. And we are going to change this city. And we are going to change our country. So, mimi nataka niwaeleze ndugu zangu wa Kenya. Na nipatie askofu na maaskofu wale wengine wote na wale walituombea ya kwamba we will not let you down. We are going to change this country. Tumeitoa mahali ilikuwa, bei ya unga ilikuwa 200, sasa ni 100. Unasema imefika? Imefika 90. Na bado tunaisukuma. Tumeajiri walimu 1,056 mwisho wa mwaka huu na ajiri walimu wengine 20,000. Kuna mambo mengine mengi tumeipangia vizuri. Kenya tutaibadilisha. I have no doubt in my mind. We are going to change Kenya. Haitafanyika kama instant coffee. Haitafanyika ati kimiujiza, lakini itafanyika na mpango. Tutapanga mpaka we'll get it done. Kwa hivyo, mimi nataka ni watie moyo wale wote ambao tunashirikiana na wao. Tupangane, tuende mbele pamoja. Na msikue na wasiwasi na wale ambao wamepoteza imani. Unajua kuna watu wengine wanasema, oh, hii haiwezi kufanyika. Hiyo sijui ni uongo. Ile hata haiwezi kufanyika. Mimi ni mtu naelewa
neno la Mungu. Wakati Nehemia alipatiwa kazi ya kujenga ukuta ya Jerusalem, haikuwa kazi rahisi, kwa sababu walikuwa wanajenga ukuta wakiwa wamebeba silaha kwa mkono ingine, kwa sababu walikuwa na vita na walikuwa na kujenga the wall. Lakini kulikuwa na wengine hapo. Kuna mwingine anaitwa Sanbalat, kuna mwingine anaitwa sijui Tobias. Walikuwa tu kama wale mnawasikia hapa. Ah, hii kazi haiwezekani. Hii ukuta haiwezi kujengwa. Ukuta ilijengwa ama haikujengwa? Bwana asifiwe. We are going to change this country. I am confident we are going to change Kenya. So, nataka niwashukuru sana kwa kuja katika hii celebration ya kanisa letu hapa. Nimesikia vile Askofu David amesema kwamba mnahitaji mkutano wa faraga na mimi. Mimi niko tayari. Niko na kijana hapa anaitwa Simon. Wewe kijana anafanya kazi kwa ofisi yangu, ndio deputy controller. Pangana na huyu askofu na mtafute tarehe ya wao kuja kuniona. Mnajua huyu askofu wetu Njiriri alikuwa ni askofu wa AIPCA, alikuwa mchungaji huko, akafanya vile amefanya akakuja huko. Sasa wale waliwaacha huko kwa AIPCA wameniita niende mkutano mwingine Nyeri. Na huyu askofu akinizuia sana hapa, sintaenda kumshtaki kwa wale ambao walimulea. Wale walimulea. So ndiye alikubali. Wakati nilimwambia nikitoka hapa naenda kanisa ya AIPC, akasema hiyo sina swali. Wewe kuja harakisha hapa alafu uende. So nitapeleka salamu zenu kule kwa kanisa letu la AIPCA na mjue ya kwamba tunawapenda sana. Asanteni sana ndugu zetu, na watakia heri. Na pia askofu ujue Mungu hawezi kukupatia mtihani ambaye anajua una uwezo ya kupita. So ile mtihani yote mimi niko naye hapa ni Mungu. Hiyo mtihani nitapita. There is no problem. So Mungu atanipatia neema ya kupita mtihani yote ambayo iko hapa mbele. Kwa hivyo asanteni sana. God bless you, na nawapenda sana.